Tariki dada tuginya keda mweli okete, nilio timushia liginene Adishio Homeboys, Stradmore, Nudist, Top Fry, Note Scripts na hotoni ya kikobekea mwaka mudhiruni wa Mini Machine kuma University ya Nairobi. Iga tugana kutuwa nambusha mwadagbe county ni ya Ebu. Timu kuma matura ine ya unashoshina kanyanga akuru da joru wa shia liginene. Timu ishi ni hamwe na Kiambu RFC, Chuka Vikings, Meru RFC, Siakaga Gorillas na Embu RFC. Tunafanya talent search waki participate on the zonal level. Alafu tunawaita wakuja wafanye mazoezi na sisi. Hata wakiwa shule, wakifunga shule, bado wanakuja wanafanya mazoezi na sisi. Madhako mwamo koyo, mahadiri oriri timu ile nora mburi ya ligi ya kiminakia mwaka wa giri na niku minakina na giri giri na minogu ili kia jiri ilie. Timu sha impara na KCB, nishiga kuduki memia timu nini nyakini ya kiharuki ya Embu. Mashabiki ni mori tiyo uke yumili kunyoturu nyota wadhali kanidoshia mufira wagunya wadhaki muweza omwina. Tunatarajia kushinda hiki kombe. Vijana wamejitayarisha kabisa. Na teams that are coming from outside, we are really excited to host all clubs from outside, fans who are going to be traveling from all over Kenya. Mufira wagunya ni uyukite wega furudine na dhakegi. Mena muhoko wakwe madhira kanyaga kwegira timine agi furudine ni Oshuja Sevens. Madhako mambo kamu hituku, magu shiriri timu ikumine idhatu na kukinyiri ya leu, timu ikumine nyanya, nilikiti kuyadikidia. Gilifotira Inoro TV, Jito Wozon, Kata Wanjohi.